Kutuba yetu ni kutoka wizara ya wakfu ya Misri, na mimi ni Aime al-Asr, chuo kikuu cha al-Azhar. Na hotuba hii kwa anwani ya ulinzi wa nchi kwa ujumla na maslahi yake makuu. Ndugu zangu Waislamu Afrika Mashariki na Kati, na wanaozungumzia Kiswahili dunia kote, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola mlezi wa viumbe vyote, anaisema katika kitabu chake kitukufu: wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Nasaidieni katika wema na ucha Mungu, wala msisaidieni katika dhambi na uadui. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye pekee asiye na mshirika wake. Na ninashuhudia kuwa Bwana wetu na mtume wetu Muhammadin ni mja na mjumbe wake. Ewe Mola wetu, mjalie rehma na amani, na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake wote, na kila atakaye wafuata mpaka siku ya malipo. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeijenga nchi ya kweli kwa kuwekea misingi na kuijengea nyenzo zake. Uislamu umehimiza ulinzi wa nchi na ukaweka jukumu la ulinzi wa nchi na shime kuwa ni jukumu la pamoja baina ya wananchi wake wote. Na kila mzinduko ulipoongezeka kwa wananchi wa jamii ya Kiislamu juu ya thamani ya nchi na hatari yake, ndipo ushirikiano ulipoongezeka zaidi. Na kuwa bega kwa bega na kufungamana kwa ajili ya kuilinda nchi. Na hapo ndipo nguvu ya jamii inapopatikana, na wote wakawa kitu kimoja na kujihisi kama wamoja, ambapo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza juu ya jambo hili. Akasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam: muumini na muumini mwenzake ni kama jengo linalosimama pamoja. Na akavishikia fishikisha vidole vyake, na akasema sallallahu alaihi wasallam: mfano wa umini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kuoneana huruma kwao ni mfano wa mwili mmoja. Kiungo kimoja kinapougulia mwili mzima pia huugulia kwa kukesha na homa. Na hii ni mwitu kwa umoja baina ya watu wote wa Islamu. Jambo lisilokuwa na shaka yoyote ndani yake ni kwamba moja ya nguzo muhimu za ulinzi wa nchi ni kuyatanguliza maslahi mapana ya umma yanayonufaisha watu wote juu ya maslahi binafsi, na finyu ambayo yanawanufaisha wahusika tu, kwa ajili ya kuitakasa nafsi ya binadamu kutokana na shari za umimi. Na hivyo ni kwa kuwa maslahi ya umma yanakusanya kila kinacho ya simamisha maisha ya jamii kwa ujumla, kwa hali na mali, na kuleta khairi na manufaa kwa watu wote, na kuondosha shari na maovu, na kuletea ulinzi wa nchi na utulivu wake na amani ya ardhi yake. Na hapana shaka kwamba kutengeneza umma na jamii kwa ujumla ndilo jambo linalofanywa na fikhi ya jinsia kuweka vipaumbele. Ndugu zangu wa Islamu, Qur'ani tukufu imetuthibitisha kwamba kuyalinda maslahi ya taifa na kuyatanguliza juu ya maslahi binafsi ndiyo mfumo wa mitume ya Mwenyezi Mungu mtukufu,
na manabii wake wote. Kwani Mwenyezi Mungu hakuwaleta mitume na manabii isipokuwa kwa ajili ya kuwafurahisha watu wake na kuwaletea kila kheri bila ya malipo yoyote ya mali au manufaa yoyote ya dunia. Anasema Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa mtume wake Nuh alayhi salam, kama fi kauli taala, wa ya qaumi la as'alukum alayhi malan in ajri illa ala Allah wa ma ana bitarid alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Na aini ya watu wangu, mimi sikuombeni mali kwa ajili ya haya, mimi sina ujira isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, na mimi sitawafukuza walioamini, hakika wao watakutana na Mola wao mlezi, lakini mimi ninakuoneni mfano ya ujinga. Na anasema Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa mtume wake Hud alayhi salam, ya qaumi la as'alukum alayhi ajran in ajri illa ala alladhi fatarani afala taqilun, enyi watu wangu, sikuombeni ujira kwa ajili ya haya, haukuwa ujira wangu usipokuwa kutoka kwa yule aliyeniumba, basi hamtumii akili. Na anasema tena Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa mtume wake Shuaib alayhi salam, in uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, sitake isipokuwa kutengeneza kiasi ninavyoweza, na sipati kuwezeshwa haya ila na Mwenyezi Mungu, na kwake yeye ninaelekea. Na sheria tukufu imekuja na ikawa sambamba na akili ya mwanadamu, na ina na sibiana naye, na ikayataka mambo ambayo lengo lake yalete masilahi kwa wananchi wote. Miongoni mwayo ni kuyafikia mahitaji muhimu ya jamii na kuchunga fikhi ya uhalisia, fikhi alwaqa. Na ikiwa haja ya jamii ni ujenzi wa hospitali na kuziwekea vifaa mbalimbali vya kuwatibu mafukara na kuwauguza, basi hapo kuna kipaumbele. Na ikiwa haja ya jamii ni ujenzi wa shule na vyuo mbalimbali na kuvifanyia ukarabati na kuviandalia vifaa mbalimbali pamoja na kuwagharamia wanafunzi wake na kuwalea, basi hicho ndicho kipaumbele. Yani mambo hayo yote lazima yafanye kabla ya vitu vingine, kwa sababu mambo kama hayo yanafaa sana watu wote katika jamii. Na ikiwa haja ya jamii ni kubisisha ndoa kwa wenye ugumu wa kuoa na kuwalipia madeni wenye kudaiwa na kuwaondoshea uzito watu wenye matatizo ya kushindwa kulipa madeni, basi hicho ndicho kipaumbele. Kwa hivyo kukizia haja za watu na kusimamia matakwa yao ni katika mambo ya wajibu kisheria na kitaifa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao Muislamu ni mwenye kuniamini mimi anapolala akiwa ameshiba na ujira, na jirani yake ana njaa pembezoni mwake, na yeye anajua hivyo. Na miongoni mwayo ni kulinda mali ya umma, na hili ni jambo ambalo wananchi wote wanashirikiana. Na haramu wa mali ya umma ni mkubwa zaidi kuliko ule wa mali binafsi, kutokana na wingi wa haki zinazoambatana na mali hiyo ya umma na wingi wa zima ya anayezimiliki. Na kwa hivyo Uislamu umetahadharisha ubadhirifu wa mali hiyo au
kuiipa au kusababisha madhara yoyote. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa man yaghlu liyati bima ghalla yawm alqiyama thumma tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Na atakayefanya khiana atayaleta siku ya kiyama aliyoyafanyia khiana, kisha kila mtu atalipwa kwa aliyoyachuma kwa ukamilifu, wala hawatazulumiwa. Kwa hivyo mali ya umma ni miliki ya watu wote, si miliki ya mtu binafsi, na wala si miliki ya kundi maalumu miongoni mwao. Na wafanyakazi wa sekta hiyo wao ni walinzi walioaminiwa kuilinda mali hiyo na kuikusanya na kuitumia kwa wahusika. Si halali kwa mtu yeyote kuishambulia au kuchukua sehemu ya mali hiyo asiwe istahiki, kwani kufanya hivyo ni uhaini na dhuluma na kula mali za watu kwa njia haramu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeamrisha kuzilinda taasisi zote za serikali kama vile majumba ya ibada, shule na vyuo, hospitali, bustani na maneno ya umma na maeneo ya umma na kadhalika. Vyote hivyo ni miliki ya wananchi wote, si miliki ya mtu binafsi, na manufaa yake ni kwa ajili ya watu wote. Na Uislamu umetutahadharisha kwa ukali dhidi ya kuzishambulia taasisi za serikali au kuzipoteza au kuziharibu kwa namna yoyote iwayo. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tufsidu fil ardi baada islahiha, na wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa, mpaka watu wasije wakazani kwamba inajuzu kutumia mali ya umma kwa njia anayoitaka yeye na jinsi atakavyo, kwa madai kuwa ni haki yake kama ilivyo kwa wengine. Na kufahamu hivyo ni kosa, kwani wajibu wetu ni kuzilinda taasisi za umma na kulihifadhi pamoja na kuziendeleza na kuziboresha, kwani taasisi hizi si za mtu kinyume na mwingine au kundi la zama fulani, bali ni letu sote kwa ajili ya vizazi vijavyo, yani kwa maslahi ya vizazi vyetu. Miongoni mwayo ni ulinzi wa barabara na njia na kuzichunga haki zake. Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ule wenu na kukaa barabarani wakasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tunalazimika kukaa katika vikao vyetu, tunazungumza katika vikao hivyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnapo viendea vikao vyenu, basi muipe barabara haki yake. Wakasema, ni ipi hiyo haki ya barabara? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuinamisha macho, yani ghadd al-basar, na kuondosha adha kwa watu, kujibu salamu, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani ni imegawanyika mara 70 na kitu au 60 na kitu, na bora yake ni kusema hakuna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, na chini yake ni kuondosha madhara njiani, na haya ni sehemu ya imani. Na miongoni mwayo ni kushiriki huduma ya kitaifa ambayo inazingatiwa kuwa ni moja ya mambo muhimu ya wajibu ambayo yanafanywa na mtu kwa ajili ya dini na nchi yake, na ni dalili ya uzalendo wake kwa nchi yake na ukweli wa uzalendo wake na mapenzi yake kwa nchi yake, kwani nchi na heshima yake havina hatari ndogo kuliko nafsi yake, dini yake, mali yake au vitu vyake. Vilevile hii hujenga kwa nchi maana za ushujaa
utu na muonekano mwema wa mtu na maadili mema yaliyoletwa na dini yetu tukufu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, macho ya aina mbili hayataguswa na moto, ainani la tamassahum an-nar, jicho lililolia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, ainun bakat min khashyati Allah, na jicho lililokesha kwa ajili ya kulinda katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na katika masilaha ya umma ambayo lazima yachungwe ni ulinzi wa serikali unaokuwa baina ya nchi na nchi zingine au shirika au taasisi za kigeni miongoni mwa mikataba. Kwa hakika hatua yoyote ya kifikhi au ya fatwa au ya ulinganiaje lazima iwe hatua ya kitaasisi inayotokana na kiongozi muhusika au anayemwakilisha kiongozi huyo, na ni juu ya anayeyazungumzia mambo haya aweke zingatio katika kila kinachobainisha kijamii, kitaifa na kimataifa, na kuungana na jambo analolizungumzia, ili asitoke baadhi ya rai na fatwa za mtu mmoja anayeharakisha katika jambo la umma kwa namna inayoleta mgongano na uhalisia au inagongana na sheria na mikataba na makubaliano ya kitaifa. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ametuamrisha utekelezaji wa mikataba, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha alladhina amanu awfu bil uqud, enyi mlioamini zitekelezeni ahadi zenu. Kwa hivyo aya hii tukufu inakusanya kila aina ya mikataba na mambo ya kufuatwa ambao mtu analazimika kuyafuata yeye na mtu mwingine. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu hufuata masharti waliojiwekea wao wenyewe, isipokuwa sharti inayoharamisha halali au sharti inayohalalisha haramu. Ndugu zangu Waislamu, tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anamrejesha Abu Basir radhiallahu anhu baada ya mkataba wa Hudaibia, kwa mujibu wa mkataba ambao uliwekwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraishi wa Makka, pamoja na kuwepo uwezekano wa sahaba huyu kuzurika kwa ajili ya kulinda mkataba aliyowekeana na Makuraish wa Makka. Na hii ni aina ya utekelezaji wa mkataba kwa upande mmoja, na ni aina ya kutanguliza na kuweka masilahi ya umma mbele ya upande wa pili. Hakika mazungumzo kuhusu serikali bila ya kuwa na mzinduko uelewa au fahamu hatari yake huugusa muundo kama wa nchi na nguvu yake, na kufanya usalama wa nchi na utulivu wake wote uwe na halali na kichekesho, na kuongezeka kwa upuuzi na mtu kuzungumzia mambo asiyoyajua katika asiyoyaelewa. Wingi ulioje wa watu wanaoleta ufisadi ardhini na wala hawarekebishi. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ametuamrisha tulirejeshe jambo hili kwa wahusika wakasema, bismillahir rahmanir rahim, wa idha ja'akum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amr minhum la'ilmihi la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum wa lawla fadlullahi 'alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. La ilaha fikia jambo lolote liliruhusu amani au la kitisho wao hulitangaza, na kama wangelipeleka kwa mtume na kwa wenye mamlaka kati yao, wale wanaochunguza wangelilijua. Na kama si fadhila ya Mwenyezi Mungu mtukufu juu yenu na rehema yake, mngelifuata shetani isipokuwa wachache wenu tu. Na ya mwisho wa hutuba ya
Kwanza ninasema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu anisamehe mimi na akusameheni nyinyi. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola wa viumbe vyote, na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu asiye na mshirika yoyote. Ninashuhudia kwamba Bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wake. Ewe Mola wetu, msalie, mrehemu na umbariki mtume wetu na jamaa zake na masahaba wake wote na kila mwenye kuwafuata wao kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Islamu, hakika maana ya serikali inapindukia shime ya mtu mmoja mmoja mwenye mipaka maalumu na kuelekea katika shime ya watu wote, na kwa ajili hiyo jambo lake halija enea kwa watu wote, bali linafanywa na wapopezi wanaotambua thamani ya jukumu walilopewa linalo husiana na usalama wa taifa na maisha ya watu wote na maslahi yao. Nyenzo za mataifa na hali yake kijambo na ya kimataifa na masuala yake na kisasa na kijamii na usalama na kielimu na kadhalika. Na wenye elimu kama mwenye kujitahidi miongoni mwa watu wa jitihada na mitazamo anakujitahidi na katika nyanja za upopezi wake na akakosea, basi ana ujira. Na iwapo atajitahidi na akapatia, basi ana ujira wa aina mbili. Na maana ya kwenda kinyume huelekea kwamba mwenye kujitahisi katika wasio na elimu na upopezi katika kisichokuwa upopezi wake, na katika wale asiyokuwa nayo elimu nayo, basi jitihada yake sio ya wanachooni na upopezi katika upopezi wao, na katika asiyokuwa na elimu nayo, na iwapo atajitahidi na akapatia, basi ana malipo ya kuthubutu kwake juu ya hadithi ya fatwa katika mambo asiyo na elimu nayo. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, basi waulizeni wenye ukumbusho wa yani elimu ikiwa nyinyi hamjui. Na ahlu zikri ni wanachooni popezi wa elimu yoyote katika elimu kwa mujibu wa mwenye majukumu, na kwa hivyo imekatazwa kuharakisha utoaji wa fatwa bila ya elimu au egemeo lolote la kisheria. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban liyudilla an-nasa bighayri ilmin inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin, basi ni nani zalimu mkubwa kuliko yule aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo kwa ajili ya kuwapoteza watu bila ya elimu? Hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu mazalimu. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote atakayetolewa fatwa bila ya kuwapo elimu, basi madhambi yake yatakuwa kwa yule aliyemtolea fatwa. Masahaba wakubwa na tabiina waliokuja baada yao walikuwa radhiallahu alaihim walikuwa wanaogopa kutoa fatwa, huenda ni kutokana na hatari yake. Na tunamuona Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu anasema, ni mbingu gani itakayoniwekea kivuli mimi, na ni ardhi gani itakayonipepa mimi iwapo nitasema kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu bila ya elimu? Na Abdurrahman ibn Layla anasema, nimewadiriki masahaba 120 miongoni mwa maansari, yani masahaba wa Madina, miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao anaulizwa swala na analirejea kwa huyu, na huyu ala lirejesha kwa huyu mpaka linarejea kwa sahaba wa kwanza. Na ulinzi wa nchi kwa ujumla wake ni jukumu la pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake na nyenzo zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi nyote ni wachunga
na kila mmoja ataulizwa juu ya anachokichunga. Imamu ni mchunga, naye ataulizwa kuhusu wale anaowachunga, na mwanaume ni mchunga kwa watu wake, naye ataulizwa kuhusu anaowachunga. Na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mume wake, na ataulizwa kuhusu anaowachunga. Na mtumishi ni mchunga wa mali ya mwajiri wake, na ataulizwa kuhusu anachokichunga. Huenda watu wengi wakawa wanazarau yale wanayoyazungumza au wanayoyaandika au wanayoyasambaza katika mitandao ya kijamii. Bali baadhi ya watu wanaweza wakayaona kuwa ni sehemu moja ya burudani kwao, na wala hawatambui kuwa utengenezaji wa maneno ya kuyavumisha na kuyaeneza baina ya watu ni njia mojawapo ya kuomboa, ya kubomoa inayotumiwa na watu wa batili katika mapambano yao na watu wa haki. Unaoona umma kama mwili mmoja, unajishuku wenyewe kwa wenyewe na kufanyana khiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa ajili hiyo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inamtosha mtu kusema uongo kwa kukizungumzia kila anachokisikia. Ikiwa mtu kuzungumzia kila anachokisikia ni aina miongoni mwa aina za uongo, anayefanya hivyo kuadhibiwa adhabu kali huko akhira. Inakuwaje kwa mwenye kuyazungumzia asiyo yaona au kuyasikia na wala kuyajui, hayajui, anazungumza kama uzushi, upotoshaji? Na ni maneno mangapi ya uongo yanayovuma yakawa sababu ya muhusika kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama. Anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hakika mja anaweza kuzungumza neno linalomridhisha Mwenyezi Mungu mtukufu akawa halizingatii, na Mwenyezi Mungu mtukufu akamnyanyua kwalo daraja la juu. Na kwamba mja anaweza kuzungumza neno linalomkasirisha Mwenyezi Mungu mtukufu ambalo yeye halizingatii, akaingia kwa neno hilo moto wa jahannamu. Tunayakiwa tuwe makini, tuchukue tahadhari na tupime akilini, na kutujingiza katika mambo tusiyoyajua na kufutu bila ya elimu. Mwenyezi Mungu mtukufu ametuamrisha tuwe na msimamo na kutowafuata waharibifu na kupata uhakika wa habari zote zinazotufikia, ambapo anasema Mwenyezi Mungu, ya ayuha allazina amanu in jaakum fasiqun binabiin fatabayanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma faaltum nadimin, enyi mlioamini akikujieni potevo na akhira na habari yoyote, ichunguzeni msiji mkawasibu watu kwa kutujua kujuta kwa mlioyatenda. Ndugu zangu wa Islamu, tutambue kwamba tunahitaji mno kuijua thamani ya serikali na kuyatanguliza maslahi makuu ya nchi, na kuzijua hatari zinazokuzunguka na ambazo tunakusudiwa kutumbukia ndani yake kama walivyotumbukia wengine, na tukapitwa na fursa na zikawaendea maadui wa dini na nchi yetu. Na tuendelee kuwa na msimamo tukiwa tumeungana kwa ajili ya haki, ili tusiangukie katika vitimbi vya maadui zetu wanaotuwinda, na tuenezi hali na kujiamini baina yetu, na tushirikiani katika kila jambo la kheri ambalo matunda yake yanarejea kwa watu wote. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba utuwafikishe katika kutekeleza haki za nchi yetu, na uwalinde wananchi wote na viongozi wetu na jeshi letu na polisi na la ulinzi, na uijalie nchi yetu tukufu, amani na usalama, maisha bora na utajiri pamoja na nchi zote duniani. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.